imewekwa pasi sasa ile amejiwekea mwenyewe Israel Patrick na cross ndani anataka kujiweka mwenyewe lakini ameutoa nje Yunus Ramadan ni kona kwa Simba mchezaji akiwa ni Clatous Chota Chama anaiweka deep corner ameituliza Serge Mwite Sultan Iliyeko kona na Clatous Chota Chama Ikaeko kwa kifua Na Erasto Edward Nyoni Aka ukuta unazagea zagea hivi Aka utandika kwa namna ambayo mlinda mlango Omar Hamis Pambe Aliona cheche kama si nyota Serge Pascal Wawa Sultan Akiandika bao la tano kwa mnyama Simba